salah. Terus salima nomor mocha. Mucur somi ko salama. Muli sali tarawo chana. Amucha sali. Kavu yu. Wacha niongee, wacha niongee kwanza na nacho vile nitafanya nimekumbuka kitu ngocha. Wacha niongee na president nadhani anaweza niangalia bali bobote. Kwanza mheshimiwa president Uhuru Kenyatta, habari yako mzuri salama. Nashukuru Mungu, mimi pia naitwa bali yake mwenyewe, nasema shukrani kwanza Mwenyezi Mungu ametufikisha leo. Kuna wengi walitaka kufika lakini hawakufika. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Alafu kitu ya pili, president wetu, mimi napenda wewe sana na sisi Kenya napenda wewe sana sana. Na heshimu wewe sana vile wewe uliheshimu sisi na vile aliheshimu Mwenyezi Mungu. Hata ukiwa Tanzania, mimi niliona wewe ulisikia atana alafu kanyamaza. Sasa angalia hapo vile umeangalia, umeheshimu sana Mwenyezi Mungu. Sasa nataka uheshimu tu bahali mocha. Sasa bwana president, tufungulie tu hii msikiti, tutaomba na najua hii corona itaenda wesi tukaribia. Imemaliza watu wetu wengi, lakini tukifanya maombi itaenda tu. Na kitu ya bili ingine, mheshimiwa rais, hii mambo ya rules ya COVID ya kusema social distance, yani kukaa mbalimbali social distance. Alafu kuna ingine ya washing your face, hii ya kuosha mkono. Washing your face, tutaosha mkono vizuri sana na sabuni. Alafu is wearing is masking, yani tutaweka mask baga juu. Tutafanya ile kitu natagigana yote, ile sheria natagigana yote tutafanya. Please, tutafuatilia hiyo rules yote. Lakini tu please, tufungulie tu gafi kutoka saa mbili mpaka saa nne ama saa nne na nusu tusali tutarawe. Please, lockdown ya kaunti hata ukisifungue, lakini tu gafi ya saa mbili mpaka saa nne. Please nisikize tu kama msee, nimekuomba. Mimi ni msee ya kichichi, kwa misikiti pia niko na nitaangalia hiyo sheria, lazima ifuatwe ndo tusali tuombe Mwenyezi Mungu. Asante na chuo umenisikia. Ningekupea matua lakini kuna mtu umetisha asubuhi. Usugule tu nitatoa, nitasikia tu umetoa hivi gafi kutoka saa mbili mpaka saa nne na chasa matua nakuletea. Alafu kitu moja ni mtabatewe. Hii video ile mtu taona bali bobote please. Hata wega kwa GTN, wega GBC, wega G24, wega Citizen, wega NTV, wega Mathematic, wega Chalchasira, wega CNN, wega BBC, wega CCTV. Kila bahali popote tu free of charge, siwezi ulisa mtu. Wega tu bora fikia kwa president tu, hakuna shida. Hata kwa nimesema CCTV, hata kwa CCTV mwege. Thank you very much. By the way, free of charge, hakuna mtu naulizwa. Na by the way, aina hata GoBright. Situweti wega GoBright. Wega figa, wega bahali popote ifikia president, please tufunguliwe tu. Siku 30, siku 30 gisha president. Rudisha gafu saa moja hata ukitaga, lakini tusali tarawe. Tutaonana bana president. Madam Margaret, asante sana. Matiangi, asante buya. Yes. Thank you very much. Yes, mwote wale mnawaga.